Tarehe 18 mwezi Julai mwaka 2021, hii leo ndio inatimia mwaka mmoja baada ya kifo cha Charles Bukeko, maarufu kama Papa Shirandula. Shirandula aliweza kuangamizwa na virusi vya corona ambavyo vilikuwa vimesababisha maradhi ya COVID-19 katika maisha yake. Wahusika wa mchezo wa Papa Shirandula waliweza kufanya hafla ya kumbukumbu katika hoteli ya Azure iliyoko kwenye jiji la Nairobi ili kuweza kumkumbuka mwenda zake. Beatrice Andenga, ambaye aliachwa na mwenda zake, vile vile yeye kama mjane wa Shirandula, alitoa hotuba ya huzuni akimkumbuka mume wake ambaye aliaga dunia mwaka jana siku na tarehe kama hii ya leo. Alipokuwa akizungumza, aliweza kuzidiwa na hisia baada ya wale waigizaji kama Jalang'o, Kapteni Otoyo na Njoroge kuweza kujitokeza kumsaidia binti yake. Andenga alisema alikuwa anakumbwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kushindwa kulipa karo ya binti yake Sheri Owendi, kwani ilikuwa ni hali ngumu baada ya mume wake kuweza kuaga dunia. Wahusika hao waliomba walioweza kufika waigizaji maarufu wakiongozwa naye Jalaz, yani Jalang'o, waliweza kusema ya kwamba watahakikisha ya kwamba wameweza kufanya kila jitihada ili kuhakikisha kwamba mtoto huyo anapata masomo yake. Juma Anderson, ambaye aliigiza kama bosi wa Shirandula, Wilibroda mkewe wa kuigiza, Awinja kama mpo wake, Kawira, Njoro na mke wake wa kuigiza wa Firedhi, Otoz na Jalaz, wao ndo waliokuwa wa miongoni wa waliohudhuria hii leo kwenye hafla hiyo. Nikiripotia kituo cha Kangwana Media kutoka kwenye hoteli hii hapa jijini Nairobi, jina langu ni Kangwana The Boy.